Bwana mtazamaji wa A Digital TZ, karibu sana. Hii ni exclusive interview. Niko na Hamadai, mimi naitwa Ben Talented. Tumekuja kupiga story kuhusu hiki ambacho kinachoendelea. Jamaa yupo on top katika zile ngoma 10, yuko namba 4 on trending, na ngoma jipya kinamanoma ambalo sasa hivi linasumbua. And of course, umepata bahati pia kuitazama. Tunaelewa Hamadai katika exclusive interview. Hamadai, yeah, inakuaje mzee? Kama kawa. Bwana, awali ya yote niseme ongera na pongezi pia. Nashukuru sana. Ngoma ipo namba 4 sasa hivi tunapozungumza. Kwa mara ya kwanza Hamadai kufanya kazi na Alikiba, umejisikiaje? Nimejisikia vizuri kwa sababu Alikiba ni msanii mkubwa sana. Yeah, ana hakuna ambaye hatamani kufanya wimbo ama kumshirikisha Alikiba kwenye wimbo wake. So hiyo kwangu ni kubwa. Yeah, hiyo kwangu ni kubwa sana. Okay. Pesa hiyo ni kubwa. Niliona ile caption ambayo umeiandika, umesema kabisa kwamba imechukua muda kidogo kufanya kazi na Alikiba, lakini kikweli tulichotarajia ndio kimetokea, kwamba ngoma imekuwa kubwa na huenda imechukua muda, hatufahamu kiasi gani, lakini kukutana na Alikiba ilikuwaje? Ngoma umeandika ilichukua muda gani mpaka imeweza kutoka? Wimbo na Alikiba, ni kweli mimi nilikuwa natamani sana kufanya kazi na Alikiba before ya wimbo huu, niamini. Maana kwa sababu ni msanii ambaye namkubali, mimi ni shabiki wa muziki wake. Maana since sijaingia kwenye mainstream, yani maana Alikiba ni mtu ambaye nilikuwa namshabikia. Kwa hiyo leo hii kupata fursa ya kufanya naye kazi, alafu kwa mapenzi yake mwenyewe kukipenda kitu, maana bana, hiyo kwangu ni kubwa sana. Mimi nilitarajia itakuwa kwamba mimi nije nimtafute sasa baadaye, kwamba nimefikia muda wa kumshirikisha wimbo, nianze sasa kumface bana, bro nataka kushika moja vitatu. Umeona bana, bani wakati najiwazia kujitafuta namna ya kumpata, lakini kwenye hili imekuwa kama yeye kani surprise mimi kwa the way alichokionyesha kwangu. Yani ameonyesha mapenzi ya dhati sana juu yangu, kwamba ananikubali na haijaishia tu kwenye maneno, kwa sababu ameshakuwa ni mwenye kuniambia sana kwamba anapenda muziki wangu, na kweli anakuwa ananisupport sana na share na nini na nini. Lakini kwenye niamini amedhihirisha zaidi kwamba sio tu kwa maneno, bali nafanya pia kwa vitendo, kwamba I appreciate you, unaona bana, na naamini katika kipaji chako. So wakati tunatengeneza wimbo huu, changamoto hazikuwa kubwa, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, kilichofanya kusiwe na changamoto kubwa ni cha kwanza ni yeye kuwa na mapenzi na wimbo kwanza, lakini pia kuwa na mapenzi juu yangu kama mdogo wake. Lakini pia kingine jambo fulani ambalo limebarikiwa hivi. Kwa hiyo halitakiwi ama halikupaswa kuwa na changamoto nyingi, kwa sababu tayari Mungu alishashushia baraka zake. Yeah. Wakati umetoa teaser ya hii ngoma, mimi ni mmoja wa watu ambao nilikuwa natamani sana kwanza kuona, kwa sababu ni watu wawili ambao wana talent. Kuzungumzia Hamadai ni mtu ambaye ana vocal ya kuimba. Mzee Alikiba tunafahamu ni king wa muziki na ana melody kali sana. Nikasema kitu ambacho nitakipata huko ni kitu cha tofauti sana. Hatimaye kimekuja kitu cha zaidi ambacho nimetarajia. Ngoma ipo namba 4 sasa hivi. Muongeza mashabiki kiasi gani? Wengi, wengi sana, wa ndani na nje ya nchi. Umeona? Na sio tu kuongeza mashabiki, bali imeniongezea thamani kwenye muziki wangu. Nao na focus kufanya vitu vikubwa zaidi. Umenielewa vizuri? Yani kwamba sio tu na kurudi nyuma, kuendelea mbele, kutokea hapa, kutokea hapa tulipoanzia na kuendelea. So sitarajii tena kufanya chini ya hapo, natarajia kufanya makubwa zaidi. So watu waniombee, watu waendelee kunisupport, waendelee kupenda muziki mzuri. Naamini kama ambavyo hawalitarajia hili la featuring Alikiba, basi mengi makubwa yanakuja. Wakae tayari tu na mimi, lakini pia wasiache kusubscribe YouTube channel yangu, kwa sababu pale unaweza kuwa wa kwanza kupata matukio ama jambo lolote ambalo nitaweka. inakuwa ni mtu ambaye haupitwi na jambo. So mapokezi ni makubwa, na mshukuru Mungu na nashukuru mashabiki zangu kwa ujumla wa Tanzania wote kwa pamoja kwa kupokea wimbo huu. Turudi nyuma sasa, baada ya ngoma Niamini kufanya vizuri, sasa tunarudi nyuma sasa. Hamadai ni Zara THT. Umefanya kadri ya uwezo wako, tuliona uwezo wako. Katikati hapa kuna kundi ambalo ulikuepo, The Mafik, na ni moja kundi kiukweli limefanya vizuri kwa muda mfupi tu, lakini likafanya vizuri sana. Makutano ya nyinyi watu watatu ilikuwaje? Tulikutanishwa na mtu ama founder wa hiyo The Mafik ambaye namzungumzia, King Solomon. Yeye ndio alikuja na hiyo wazo ya kuona kwamba kuna haja ya kutengeneza kitu cha hivyo na kutafuta watu sahihi ambao wakuunda kundi hilo. Basi ndo kutafuta vijana ambao akiwemo marehemu la mwezi Reno pamoja na Hamadai. So uanzilishi ama nani alifanikisha hilo kuwa vyote hivyo ni kupitia Solomon. Mlitarajia mafanikio ambayo kwa kuanzisha kundi lino za Mafiki kwa muda mfupi, matarajio au mafanikio ambayo mlikuwa mnayapata mlitarajia kupata kwa haraka zaidi? Unajua kizuri huwa kijifichi. Sisi ubora wetu wa kazi ndio uliosababisha kuyaona matunda yake. Lakini pia utofauti ambao tulikuwa nao, hata mtu mwanzoni kabisa ukisikia Passenger unasema mbona kama sio bongo hii, umeelewa? Yaani ni muziki fan tofauti, vijana damu na chemka, umeelewa vizuri Yes, kwa hiyo wameingia kwenye industry wakiwa wa moto, yani kwa hiyo lazima feedback iwe kubwa. Ndio maana ndio hicho kilichotokea. Okay, baada ya kutokea kifo cha Mbalamwezi, Rhino pamoja na Hamadai waliendelea kufanya project za The Mafik. Lakini sasa hivi atoni project za The Mafik. Tuseme kwamba The Mafik imekufa, Rhino pamoja na Hamadai wanafanya kazi kama solo artist, ikoje? Sasa hivi ukimzungumzia Rhino ni anafanya shughuli zake. Yani anapambania ugali wake kwenye swala la music yeye kama yeye, na Hamadai yuko kama solo artist ambaye anafanya mapambano yake, pia anafanya music yeye kama yeye, kama hivi ambavyo unaona magoma yanatoka maona bana. Mapokezi na mshukuru Mungu yanakuwa ni mazuri, mashabiki zangu hawajaniacha, umeona bana. Kisikiliza Andida, umeona bana, ni wimbo ambao umependwa sana, wimbo ambao umepokelewa vizuri, umeona. Hiyo ni baada, nazungumzia vitu baada ya kunini. Kwa hiyo mapokezi ni mazuri, na naongeza juhudi kila leo kufanya vitu vizuri zaidi, uandishi mzuri, ubunifu. Alkadhalika leo hii imetoka na wimbo Niamini. Kwa hiyo tunaona pia tunaona ubunifu unaozungumzia upo wa kiasi gani. Ukisikiza wimbo unaweza kugundua kwamba kilichoimbwa ndani mtu ameumiza kichwa. Kwa hiyo tuseme sasa hivi The Mafik haipo. Of course. Sawa. Hamadai huyu hapa, project zinatoka, tunzo zimerudi sasa hivi, tunzo zimerudi Tanzania, timu A. Tulikuwa tunazitamani sana, wadau wa muziki, wasanii wenyewe, kwamba sanaa yetu imelala, lazima tunzo ziwepo. Serikali ikakaa chini na kabineti yake, basi zikaweza kuzirudisha tunzo sasa hivi Tanzania. Ukiwa kama msanii, tunzo zina nafasi gani kwa msanii? Zina nafasi kubwa, sio kwa msanii, kwa wasanii, kwa sababu kwenye tasnia kukiwa kuna tuzo inakuwa inaleta chachu ya mtu kufanya vitu vizuri na vikubwa vyenye ubora, ili kesho uwe kwenye mmoja kati ya watu ambao wanaopokea tuzo. Ujivunie na wewe unapoiweka kabatini kwako, unapoiweka sebuleni kwako, unaona kabisa kwamba yes, hiki ilichokifanya kimezaa matunda haya, umeona. Kwa hiyo tuzo ni nzuri na zina faida, inaongeza pia chachu na thamani ya muziki. Yeah. Muziki wetu unakosa nini kufika mbali? Support tu, kupendana, kusapotiana zaidi. Mimi nafikiri ndio kitu kikubwa. Unapozungumzia support unamaanisha kwamba support ya aina gani? Msanii kwa msanii kufanya collabo, msanii kwa msanii kuweza kuposti cover au nyimbo ya msanii mwenzake, support ipi ambayo unazungumzia? No, sizungumzii kuposti kitu. Mimi nazungumzia ile love na kusapotiana ile kwa kishindo kwamba na ngoja nilibebe jambo la mwenzangu, au kama sio kulibeba jambo la mwenzangu, kuna nafasi ambayo mimi nipo ama nilishaivuka, lakini huyu hayupo, hata kufikia ile sehemu hajaifikia, lakini mimi nina nafasi ya kumfanya aifikie. Ngoja nimpush hata akifika naye hapa ambapo hata mimi nilishavuka. Sometimes watu kuogopa ku support vitu au kupushi mwenzako kwa sababu unahisi huenda akakufunika au akakuzidi ulipo wewe. Lakini roho mbaya inakuja kwamba hata kama wewe kwa mfano ushavuka hata step ya hapa, upo huko, lakini hata hii kumsogeza mwanzo hapa tu unaona ni tabu, kwamba akifika hapa ndio itakuwa chanzo cha kufika huku nilipo, umeona bana. Kwa hiyo unamwacha huku alipo, ambapo hata yeye ungemfikisha tu hapa ingemsaidia na ingebaki kuwa heshima kwako wewe uliyemfanya yeye afike hapa, isingekuwa yeye athiri kwenye chochote, bali ingekuwa bado ni wewe ungezidi kubarikiwa zaidi kufanya mengi makubwa. Kwa hiyo support ninazungumzia ni unapoona fursa